nilikuwa kuangazia kuhusu Berlin Odemba sambamba na ule Mildred Tete wamefuzu hivi majuzi kama na ile CAF A. Asala lelelele Rebecca Kwaro. Oh la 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 kutafuta bao na Kenya Police labda pia wanajaribu kutafuta bao la pili. Alipiga pale Lucy Kwekwe akachukua Rebecca Kwaro akajaribu kumpiga chenga huyu Mwangi kama sijakosea huyu Yunis Mwangi. Yunis Mwangi akaacha guu lake nyuma basi likamguza Rebecca Kwaro kinachotokea referee Susan anakuwa na wakati mwepesi sana basi ile kuashiria kidole chake pale kwenye kile kikali mchezoni. Hesabu magusi sita mtu mzima Lydia Ozilaka. Lydia Ozilakot anaipatia Kenya Police Bullets bao la kwanza. Kwaro akapewa ekabu kuja kumaliza. Piga kazi nzuri sana Judith hapa. Hakuona la kufanya jamani. Hakudiriki angalau hata kupiga mbizi kwa sababu unapiga mbizi kwa nchi kavu. Haiwezekani. Wanafanya mashambulizi sasa wa Ulinzi. Nedi Atieno anapiga ile dami. Haya inarudishiwa. Nedi Atieno anavyogwa, anateremka chini. Ikabu anapata Ulinzi. Kasi ya mchezo sasa inaongezeka. Manako Ulinzi wana commit sasa zile namba zao kwenye safu ya ushambulizi wakisha kwamba wakati anapigwa kadi ya kwanza upande wa Kenya Police Bullets. Jiji la Nairobi, timu zote mbili ziko katika ile jiji. Sikizia cross inaletwa. Kichwa kinalia namna gani? Mabatiza mtu goal. Lucy Okota anawarudisha Ulinzi mchezoni hapa. Alileta ni Evelyn Juma huyu jaza cross ndani. Akaruka juu. Akapeperuka angani. Anaunganisha ule mpira unababatiza. Unapiga busu mlingoti upande wa juu. Unacheka na wavu. Juma Mishimbaru. Evelyn Juma. Uzito wa timu nzima unasimama kwa mikono yake kufungua bahati. Juma cheka na wavu. Afanye makosa Juma, cheka na wavu. Penalti ya kwanza wanatia kimiani Ulinzi. Anakuja pale Lydia Akot. Kwa mara nyingine tena Lydia Ozil Akot anamsimamisha wima goalkeeper. Fiona jinsi alivyofanya kwake. Faith Omondi. Tia dua. Kuyudi. Kuyudi. Anawamri mpira. Unamsalimu. Ulinzi unapata penalti ya pili. Si penalti ya pili ya Kenya Police Bullets kwenda kupiga Masinjeri. Masinjeri. Anakuja Masinjeri na piga hafifu na dakwa. Anampatia zawadi Masinjeri, anampatia zawadi kabisa huyu. Fiona Rico. Masinjeri anamzawadi Fiona Rico manaka anapiga mpira ule katikati kabisa. Unaenda moja kwa moja hadi mkononi mwake Fiona. Alipokuwa amesimama tu basi na shika mpira ule kwa uwepesi sana. Kenya Police wanapoteza penalti yao ya pili ya mchezo. Fasila Viambo dhidi ya Mishimbaru. Wana nafasi ya kuchukua uongozi zaidi na kutanua. Fasila Viambo anachukua Fasila. Fanyi makosa. Anacheka na nyavu. Faida kwa Ulinzi. Wanapata kamba ya tatu kwenye hii hatua ya matuta. Fasila Viambo penyeza ule mpira chini kwa chini. Anaupiga mpira chini kwa chini pembezoni kushoto. Unapiga busu neti ukiwa unaingia. Na mashabiki wa Ulinzi wanapata matumaini. Police Bullets. Dana Washera dhidi ya Fiona Rico. Dana Washera anapoteza tena namna gani Kenya Police Bullets. Anapiga goalkeeper. Anatia ncha zake za vidole. Mpira unatoka nje. Kulikoni mwanzo. Unaweza kwamba kuna makosa yametokea. Anaenda kurudia Dana Washera manake referee anashiria kwamba alikuwa ameshatoka kwenye ile safu yake. Goalkeeper Fiona Rico
Alitoka kwenye zafu yake ile. Aliruka ule mstari. Naam alikuwa ametoka mwanzo alikuwa kishatoka guu lake la kushoto lilikuwa limetoka kabisa kwenye ile safu kwenye ule mstari. Basi mpira unarudiwa tena. Inakuwa ni afueni kwa Kenya Police Bullets. Haya, Diana Washera nafasi ya pili ya kurekebisha makosa. Diana Washera goal! Lucy Nato chukua watu wachache nyuma. Nato! Fanya makosa pia yeye. Anafunga penalti ya nne kwa faida ya Ulinzi. Wanabakia penalti moja inawagutawanya wao na nchi ya ahadi hapa Ulinzi. Piga penalti nzuri sana. Aliweka nguvu ya wastan. Aliona akajaribu kupiga mbizi mishimbaru lakini ncha zake za vidole hazikuwa. Andibo na paiza. Kwisha. Kwisha. Kwisha Kenya Police. Ulinzi Starlets wanafuzu na kuingia kwenye finali ya FKF Women Cup. Alikuwa na nafasi ya kuiweka Police mchezoni. Naoda anapaisha penalti yake na kuhakikishia Ulinzi Starlets tiketi katika finali ya mashindano ya FKF Women Cup. Wanafika finali katika mara zote ambazo wameshiriki. Kwa kweli hawa ni wababe wa haya mashindano. Hawa ndo wazito wa haya mashindano. Wanacheza wanavotaka, wanaenda wanavotaka. Kila kitu ikifika ni kwa FKF Women Cup. Kinasimama, kinatii amri za majeshi, kinatii amri za majeshi nchini. Naongelea Ulinzi Starlets. Jamani, zawadi nzuri sana kwa kocha Joseph Mwanza. Anarudi kwenye touchline, wanapiga gwaride pale. Namna gani? Angalia, utaenjoy jamani. Mara ya tatu mfululizo wanatinga finali na watakuwa wanakabiliana na Kibera Soka katika finali ya FKF Women Cup.